Maridhiano ndugu zangu yana gharama. Gharama ya kuachilia mambo yako ili uchukue mambo ya mwenzako, na yeye kuachilia mambo yake ili achukue mambo yako. Gharama, maridhiano si kitu rahisi. Na wananchi wanataka kuona sisi tunatoka hapa, tunakaa umundani na tunatoka na mapendekezo ya katiba, sio tunatoka na mapendekezo ya maugomvi. Sidhani kama ndio jambo nataka kuliona. Tukumbuke hatupo kwa ajili ya vyama, naomba nisisitize hilo. Tupo kwa ajili ya taifa na wananchi. Vyama vyetu vitutajirishe, sio vitubomoe. Naomba sasa niseme kwa fursa tulionayo ya miaka 50 kusherehekea muungano wa Tanzania. Ni fursa kubwa sana. Yaani tunasherehekea kwa kutengeneza katiba. Tutumie fursa hii, tusiipoteze kuangalia yaliyopungua ili tuende mbele. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba nimalize hapa kwa mfano mdogo sana kwa dakika moja tu. Kuna mambo mengi yamefanywa kwa miaka 50. Lakini inawezekana mtu asione mambo haya ya miaka 50. Mwenye macho ataona, asiye na macho hataona. Kukaa hapa na kusema miaka 50 hakujafanywa kitu, lisitusumbue. Sababu kama umefanya, umefanya. Natoa mfano, mtu mmoja alitaka kusifiwa na rafiki yake. Na kila alipomwomba rafiki yake amefanya, amejenga nyumba nzuri, rafiki yake anamwambia ah, lakini rangi haukuweka vizuri. Tena ananunua gari, anasema lakini hii gari umenunua ni ya kizamani. Akawaza sana namna rafiki yake atakavyoweza kupata jambo la kumsifia. Kwa hiyo akaona achukue mbwa mdogo amfundishe kutembea juu ya maji. Kutembea sio kuogelea, kutembea juu ya maji. Sasa yule mbwa mdogo akamfundisha toka mdogo, akitaka kuzama hasema hapana, unatembea juu ya maji. Akamfundisha mbwa wake, alipoona anaweza kutembea pacha pacha juu ya maji, akamwita yule rafiki yake, njoo tunywe chai. Alipomwita rafiki yake kuja kunywa chai, walipomaliza kunywa chai akamwambia twende bwana pale kibwawani kwangu, nina jambo la kukuonyesha. Wakaenda pale kwenye kibwawa, halafu akamwita yule mbwa wake, akamwambia tembea juu ya maji, na mbwa akatembea juu ya maji. Akitazamia atapata sifa kwa rafiki yake. Kwa hiyo akamwambia rafiki yake, unaonaje bwana mbwa anatembea juu ya maji? Rafiki yake akaangalia akasema, lakini hajui kuogelea. Kwa hiyo ndugu zangu, kama tunataka kufanya mambo mazuri, tuendelee kufanya mambo mazuri kwa utukufu wa Mungu na kwa baraka ya taifa hili. Sio kwa kusubiri tusifiwe. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba nimalize hapo.